imekakamaa. Ile mimba ni ngumu na ina ncha kali. Kwa hiyo unapokwenda kumshika lazima utaumia. Simba au chui wanapoenda kumvamia ndio ile mimba inawavaa. Kwa hiyo wakati wananasua wanatoka na hiyo mimba. Ndio inaonekana kama vile amerusha lakini hajarusha. Ile mimba ni sawa sana nywele. Inavyotoka inaota nyingine lakini inaota taratibu sana. Kwa hiyo kama angekuwa anarusha angeweza kuzidiwa mimba imara. Jamani, poleni hapo kani. Kama mmemaliza kupiga picha wengine muuliza maswali. Kwenye nani mwisho mniambie. Kama wengine wanauliza maswali